Ebane. Simba. Ebane. Simba sefi acha. Uwe uwe uchama uwe. Unasikia sasa. Ande kuwepo pale mix. Achana na mix. Kuna Peter Pan. Kuna Sako. Ebane. Shine bana. Ebane. Ebane. Bila kumsahau mtoto wa. Naam. Usiwape mkono wana yangu. Wanaki. Chale nao. Wekundu wa msimba. Ndio sisi. Wekundu wa msimba. Wekundu wa msimba. Wekundu wa msimba. Wekundu wa msimba. Ndio sisi. Ukitoa wewe na batiza ni. Kundu wa msimba. Kundu wa msimba. Kundu wa msimba.